Usidhani ati yule ambavyo anakunyima pesa ndio the only stingy person. Is not. We have them very many. Number one, yule mtu ambavyo anakuflash eti ndio umpigie back, huyo ni mtu stingy. Girlfriend wako ambayo unamtumia credit na bado anakuflash eti umpigie, another stingy one. Yule best yako ambayo ukienda kwake unasikia harufu nzuri ya chakula but still anakuambia akonja, huyo ni mtu mwingine stingy. Unapata mtu anatembea kwa barabara juu amekosa fare lakini baada ya kukota 100 bado still anakataa kupanda gari, huyo tena ni mtu stingy. Na mtu stingy wa mwisho ni mwenye ana watch video na anakataa kushare. The stingiest person. Ombele de mwache mchezo, mwache mchezo.